uliishwa kwa kanuni. Swali mengi yaliokuwepo ni kwamba baada ya kuahirishwa kwa mchezo ule, gani yani gani uliofanyika ukafanya mchezo huu wa pili sawa. Hitima ya ule mchezo wa kwanza. Bodi ya ligi walishaeleza kwamba kutokana na mgeni amezuiliwa na mwenyeji wake kutokwenda kufanya mazoezi, manake amevunja kanuni. Na kwa mujibu wa taratibu hizo, kwa kanuni nyingine inayofuata, mchezo huo tunauahirisha. Manake tayari pale kuahirishwa kwa mchezo tayari kosa limeshaonekana. Sasa unataka uchunguzi ufanyike, uchunguzi gani? Kama kungekuwa kuna swala la uchunguzi, mchezo usingeahirishwa. Umeahirishwa baada ya kuonekana kwamba kuna kosa limetendeka, na ndio maana mchezo ukaahirishwa. Hatua iliyofuata, kabla bodi ya ligi hawajatoa majibu, Yanga ameshakwenda kasi kwamba hakutaka bodi ya ligi ichukue uchunguzi, kwamba hawana imani nao tena. Wameenda kasi, wamerudishwa, wamwambia rudini katika vyombo vya haki vya nchini mwenu. Wakasema kwa sababu ya ujeuri wao, wakasema kule hatuendi na sisi hatuchezi. Maana yake sasa wao hawako katika kufuata sheria wala wako katika kufuata kanuni, wao wanataka kuleta uhuni katika mpira. Sasa kitu ambacho sisi kama Simba Sports Club hatutoruhusu kitu hicho. Yanga wasitoke nduki, waje tarehe 15 tunawasubiri. Naomba niongezee hapo ambapo uliuliza. Hawa Young Africa. Nao walikuwa wameelezwa kabisa na bodi ya ligi kwamba imeahirishwa mechi kutokana kuna viashiria vimeonekana ambavyo vya uvunjifu wa amani na rushwa. Sasa bodi ya ligi haishughuliki na vitu hivyo vya rushwa pamoja na uvunjifu wa amani. Vile hayo mambo mawili yote ambayo walikuwa wameyahisi hao yametendeka, wamekabidhiwa wahusika. Watu wanaoshirika na rushwa wanajulikana, kuvunjikana amani unajulikana, ni polisi. Sasa jambo hilo kama likiwa limeshakabidhiwa kwa vyombo hivyo viwili vya dola, bodi ya ligi haiwezi ikakosa ikawa imekaa isiendelee na mambo mengine, na hakuna uchunguzi ambao unaweza ukasema bana kesi yangu hii nataka kesho umalize uchunguzi. Hakuna kesi ya namna hiyo. Kesi inaweza kukaa miaka. Kuna kesi hapa zina mwaka, miaka miwili. Sasa wakati uchunguzi unafanyika, je, bodi ya ligi wasiendelee na kazi zao? Bodi ya ligi wameandaa mchezo tarehe 15 mwezi wa 6 na uchunguzi unaendelea kutokana na vyombo husika. Sasa sio kama tutakuwa tumekujibu swali lako au bado? Naam? Eh. Ndio. Kupata hukumu ya kama ilivyosema swala ya rushwa. Bodi ya ligi inaweza kufungia hiyo. Ndio. Nasema kuna swala ndio. Kupata hukumu yote kwa husika na swala wala upande huo. Narudia tena. Na kazia kwenye hilo swali lake. Ndio. Kuhairishwa kwa mchezo wa kwanza, mjumbe wa bodi nilimekuwa alisema kuna wahuni ambao inahitajika wachukuliwe hatua ili Simba Sport Club ajihusisha na michezo ambayo inayofuata. Ila tumeona tu mara baada ya ripoti kutolewa mchezo tarehe 15, Simba Sport Club umekuwa wepesi sana na umekuwa haraka sana kukubaliana na mchezo ule wa tarehe 15. Mimi nikawa najiuliza swali, wale wahuni tayari walishachukuliwa hatua ambazo nyinyi mlivyo kama mnataka? Sisi baada ya kulalamika kama Simba Sports Club, sisi tulipeleka malalamiko yetu kwa wahusika, na wahusika wa malalamiko tulikopeleka ni bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi sisi mpaka wametupangia muda na tarehe ya mchezo kuchezwa, manake wao wametuhakikishia kwamba hivi vitu havipo, na ndio maana sisi tumekuwa wepesi kukubali. Sisi tulikuwa tuna haja kwamba tuambie sisi fulani, hapana. Sisi tumepeleka malalamiko yetu na wao wanayafanyia kazi. Na katika kuyafanyia kazi katika wachunguzi, kama nilivyosema mwanzo, kuna taasisi ambazo zinahusika katika mambo hayo, na ile ambayo ulizungumza pia, hawa wauni wao bodi ya ligi wanafahamu hawa wauni ni wauni gani. Na mmeshawajua? Sisi tuliwaona uwanjani. Sisi tuliwaona uwanjani pale wakati wanazuia kwamba watu wasiingie, na malalamiko yetu sisi tumepeleka kule, na kulikuwa na watu pale ambao wamewaona wale wauni. Na hao watu ni watu ambao wanahusika na bodi ya ligi. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimejificha. Kwa hiyo wao mpaka wamepanga tarehe ya kurudiwa ya kuchezwa mechi tarehe 15 mwezi wa 6, manake ile jambo wanalifanyia kazi.
na kama wanalifanyia kazi, sisi hatuwezi kung'ang'ania kusema kwamba nyinyi hamwezi kupanga mchezo mpaka wauni mwachukulia hatua, mpaka sio wale rushwa, sio wakamatwe, sio. Hapana, hiyo sio kazi yetu. Na hadi sasa tushalalamika, wametusikiliza, na kama wamepanga tarehe ya mchezo, manake haya mambo yanafanywa kazi, na tunaamini aliwezi tena kujitokeza hilo. Mwenyeji wa mchezo anasema yeye ndo anapaswa kujihusisha kwa baadhi ya mambo, hususan ikiwa maandalizi kwa ujumla 100%. Mwenyeji wa mchezo kwenye hayo maandalizi yake, swala zima la uzaji wa tiketi hajajihusisha nalo. Amesema kuwa washabiki wake upande wa pili wasijihusishe masuala mazima ya kununua tiketi, na bado uwanja mpaka sasa hivi wenyewe hajauteua uwanja wa mchezo huo. Hiyo sisi sio kazi yetu. Hiyo sisi sio kazi yetu. Swala la Yanga si hatuwezi kumsemea Yanga. Kama yeye ameambia watu wasipate upande wenu linakuwa. Sisi ni wageni, tunakwenda uwanjani, tumwambia Yanga aje. Na tiketi kama zipo tutakata. Na tiketi kama zipo tutanunua, tutakwenda. Sisi Yanga atatukuta uwanjani, tunamwambia Yanga aje. Si kazi yetu ni kucheza mpira. Sio kuangalia nani kafanya nini, nani kafanya nini. Si kazi yetu ni kucheza mpira. Na ile Simba ni klabu ya mpira. Ndio maana tunasema aje tucheze mpira. Na wanachama wetu tumeshawaambia tarehe 15 uwanjani. Swala la tiketi sasa hizo za mchezo. Kuna eneo hapo na kuongezea. Swala la tiketi yeye ni jukumu yao, kwa sababu kuna kipindi Yanga pia alishaambia watu waingie bure. Yao yakawa ni maamuzi yao, sisi hayatuhusu. Sisi ni wageni, tunakwenda kwa ajili ya kucheza mpira. Atakuja uwanjani atatukuta tunamsubiri tucheze mpira. Yanga awache woga waje. Tuko sawa sawa. Na kuongezea hapo mwandishi. Na kuongezea hapo, ningependa kukuongezea hapo kidogo. Swala hilo ambalo linazungumzia swala ambalo unalozungumzia kwamba Yanga ndio wenyeji, Yanga sio asipokatisha tiketi haitokuwa hivyo. Wenye mpira na wenye mamlaka ni bodi ya ligi, na kiko kifungu cha kanuni kinachoeleza kwamba ikitokea dharura ya aina yoyote, bodi ya ligi iko tayari kuandaa mchezo. Bodi ya ligi iko tayari kuandaa mchezo. Wanaweza wakachaguliwa hata DRFA wakasimama wakashughulikia hili swala na mechi ikachezwa kama kawaida. Sio Yanga wakijificha kwenye kichaka cha kusema kwamba sisi ndio wenyeji, tiketi hatukatishi, sijui watu wasiende mpilani. Haiwezi ikawa ni kizuizi ambacho kikafanya kwamba mechi isichezwe. Mamlaka yote yako ndani ya bodi ya ligi. Na bodi ya ligi wanachokifanya wanakijua. Hebu tuone kwanza wao wasiwaruhusu wanachama wao kuja mpilani, wasikatishe tiketi, afu waone kwamba kama mechi haitochezwa. Ndio maana naomba niongezee hapo, na ndio maana Yanga uongozi wake unashangaza. Uwezo ukamzuia Azam asitangaze mechi hiyo wakati tayari wewe ameshakulipa. Uwezo kumkataza mtu ambaye ameshakudhamini wewe, unamwambia tu usitangaze. Jana wazee wamesema nisione mtu anatangaza hiyo mechi wala anafanya nini. Yaani huo tayari unaona kabisa kwamba wale wana mapungufu. Wewe nishakulipa, ni jukumu lake. Tarehe 15 mechi ya Yanga lazima itangaze. Hujafika lazima aseme. Hiyo kwenye biashara. Ni maridhiano yani. Yaani iwe uweze ukasema tu watu wanapoteza hela yao. Azam pale anategemea nini tarehe 15? Sisi tunamsubiri, maduka anayo mwenyewe. Sasa hivi aje, Simba imenyooka hivi. Hakuna duka. Tunawapiga na finali yetu ndio hiyo na ubingwa wetu ndio huo. Tuna wasiwasi sana, pengine wale ni katika ile kundi la 3. Wanapiga kelele pale Yanga ni katika ile kundi la 3. Sababu Manara alihakikishia akasema pale wenye akili timamu watu wawili, baba yake na mzee Kikwete. Waliobakia wote hamnazo. Pengine ni katika hao hamnazo. Sasa hao hamnazo wasisumbue. Sisi tutapeleka timu watatukuta uwanjani. Swali lingine mchezo na Simba akamaliza vikao vyake akapata ushindi. Akapata pointi kubwa zaidi kuliko klabu yote na akakabidhiwa ubingwa wake. Hapo utakuwa ni ubingwa wa namna gani? Kwanza nashukuru kwa kuuliza swali zuri kama hilo. Kwa sababu nilisema wakati unaahirishwa mchezo, ulisema mchezo huu umeahirishwa kwa mujibu wa kanuni. Walisema bodi ya ligi kwamba tumeuahirisha mchezo kwa mujibu wa kanuni ibara ya 17 kifungu cha 33(1)(3). Kwa maana hiyo ni kwamba kanuni hiyo ndio inaelekeza mchezo ule uahirishwe ukaahirishwa. Na pale tutakapopata ubingwa, maana yake tutakuwa tumepewa ubingwa kwa mujibu wa kanuni, kwamba mtu asofika uwanjani inabidi referee asubiri muda, utakapoonekana muda umetosha wa kusubiri, tutapewa pointi zetu 3, tutachukua ubingwa. Maana yake utakuwa ni ubingwa wenye furaha, kwa sababu kwanza itakuwa tumepata ubingwa kwa mtu ametuogopa.
sababu Yanga wametuogopa. Kwa hiyo itakuwa wametoka nduki, sisi tumechukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumepata ubingwa wa furaha.